Ewa, bala kita hantar mandirnya ini si Shah, si Tuas. Lewa lo suku kumini uwa ewa nashi wa kumuru. Efo ti alani le maru shokobo mfetewa, hauzi hapa ati almashe hirikozi. Si jo hata aile maru shuwae kumuru. Wae sentie, wae anameri kikoti kia. Lama nuwaze watu wae mikwachu, lewa. Na mchila wae, mawa mingwa ni una kwezi. Now it's Shia.
tamida. Rirega kwezi. Barada menji. Karibu. Namaza. Thank you.
mbezo shaza. Nechibo lino haina mbezo litamani. Nirega.
kuri shamsia. Barada meji, meji kwa dini nilema